Zakon. Alama ikiwa ni chungwa. Peperusha, peperusha, peperusha. Tuko ndani ya chama mheshimiwa Raila Odinga na tuko imara. Peperusha, peperusha, peperusha. Peperusha, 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 peperusha. Haya, karibu sana mheshimiwa Raila Odinga. Tuko tunaomba tusimame tafadhali. Kofia zisizo rasmi. Majority leader Nairobi, mheshimiwa Mudenyo na mheshimiwa Denzil na wageni wote na delegation ambayo imekuja leo. OD ilaka rosiote kikariki chabere emi ebalabe kufa gari kufa dereva abongo ngini. So mheshimiwa Raila Odinga, sisi tunasema karibu Busia. Sita kuchukua muda mwingi. Bunge la Busia, mheshimiwa Ronald Ochalu akuje chukua. Sisi tunasema tumekuja akirejesting around a member loka o mambo ya chupili, mambo ya UTA atutaki, tunakemea katika jina la Yesu upate ku